Ne, tiendi kazi vuti kila na epa mwazi. Batipisha mnyumba, tupu vila pangati. Kwa unama angaiwe. Nazile terela sinenzo zibaba nenezo chita. Chini baba pano. So kumanga nyumba gamba. Nishu wazipa isa wazikumbira mani. Kumanga nyumba. Ni vuto ikuri. Mbana wanga mkachimberera iti mzalu. Oh. Lazimai ukamangaje nyumba haka nisila kukupa. Saku siya kwa. Nishu wazikumbira mani. So imwepe mna manga nyumba hapa. Wana nina chitarenti mwose baka mbatabati. Nenzori pila kuri wazimai. Nangazimu na wana indakuti. Kamene wakalipe mama ngawai sana wapaya. Mama wapaya wakasiliza nyumba. So is a tina program ya manga nyumba. Kwa sira mwaenda ya. Kulipe china kuchane mwembekeze. Life Spaniano imwe achepeke. Kama kwa manga nyumba. Yane muna amba. Hapa sunga afe marata unga tukalipe wa hiki. First two series. Hapa nangu dwalo zapo. Unga poli. First two series letu mwambe nongkala munga tukunakulizane two series. Imwe nishi kwa sina. Nchancha ane mzangu kwa nyumba. Mwini nanchitopwa. Panopaziko mani. Nishi pchani mwini. So, uimo munga kambeko buwanji kuli wa ndofu na manga nyumba. Osi ninaingamuza chizijandara macheti kazi vinira nga chiziku pakira. Osi apelega mkumanga nyumbu, osi paisa uzafa msani. Ndiye maati paisa. Ile paeli na manga nazire telera, ningongore itamante kuni mkazi. Ile niona munga nikoza, kazi nizi pai. Chifuko marandro jimama njo zavira niwambuya, niwambuya, niwambuya. Nanga askuru wana inda kuti. Waisi wanafe wakari pewa manga askuru. Wana manga kitawa siriza. Ndepa wane wana infa yawe nakuwa. Siwa mafapo vast rating atu wa manga nyumba. Uziwe tabati mukazi. Mundu wa mene, that's why mundu wano kutiana imba na imozi. Ndia kuwa. So solution ni chani? Osa manga nyumba chenti kazivi nila ndara manga nyumba. Tudai sekesho mupashi. Mae. Ngati sunaambe mwa ni kuyamba mwa wakaona drama za mbo. Zika pa steady yo manga nyumba. Teti kazi mwa ila amba mwa. Nishu kwa sisa. Kaya wakangala na matena nchi wabili batatu wansi bati pajanga tulipu nikatenga ndrama uchita indiketa cha patake chite ndrama kujazangeni atozi sungu afu nikaka kupase budget mandi afu nasareeka pakuti mandi zoze zingare nzaki nanganga olina wana wakamba unga wasi epati nga suna wamangire nyumba njoka siye ndana mwana na azaka zibapa mena azaka kala nanga nashidi wa nyumba ini anakuzi irani chani mau. Atibwanji. Bana wanga munga sare mwasunga na bwino. Nanga ine, ine ni munguru bwanji wane nzareta uma nga nyumba. Nishiwa ndapa. Bana wanga nika basi ile mau. So ya jama nyumba yu muli na ayo yu. Kwa sira ine palibera F Spania nene ni yu. Nasire terena. So munga sini wane rapo tuchate. Nazi paisa yu. Nizi wa chane nzafe la nongu na fare. Nizi wa zasi ya naremba no lemba na chie. Nifanga siya pwino yiku saidi yuku. Uzanga wapa bed side wa meni. Yala ngezi. JFS TNM. Suspect. So sine nzo zuwa vane nzo chita. Teti zi andala mazeme namu ya na tundi. Zembe ipa nakona sezi. So nga mundu sana mange nyumba. Azankari. Nao jamanga nyumba. Nda nankara maningi. Wamena lipe nyumba ni na life span hii. Kuru maningi pa life span. Kaya uzafa kwa ni nangaza kwa lezingira utipaja ni wanda. Sanga kupaye paja. Mando kamanga chade. Kwa sila. So kuwazimai munga kambe buwanji. Baripi nilwote njira kaya opu kwa na ndise tumambama fulani yo manga. Tumahona munga nisewa gaya kazi ngeusa. Ngeusa kawamene uti. Pama vuto chikuwa jitima rimu. Muka ambo chitabu inoziva tu zatanu ukamamuna. That's why kulichaba ambuya, ambuya ndewe ni mamanyu. Azimai, unaona po atasikuru ndewe ni nyumba hii. So is anti plan out one date nga mangeko nyumba, muka amba buwanji, tireke oru buwanji. Sira ntoni, muka lipe muamba na kumanga. Virekele ntoni, iyo plan iyo ni chivanda manje, ni spirit yo ya chivanda ambo kuke na kutu. Ni pofera, wambo sakira pofera. Sakira hivu. Oh. Awe. Mtu kangare masiku ya mbili pano paziko na mada. Osa manga nyumba. Manga mkazi wako ni wache. Eh?
Mkazi wako na cheti. Nanga wa mafa wose siba cheti. Kumafa chabe wosa cheti, wasa cheti. Ba cheti ba mene ndewa pana fasikaya, hali hize kutani inga u. Oh. Okay, wakamba, we'll continue. Eh, vochita, wosa esi. Okay. Gatu naya mboziba chwa zikumbira mbu. That device, yeah.